Naitwa Naimana Jonathan, goalkeeper wa timu ya KMC na timu ya taifa ya Burundi. Nataka watu wote, nchi zote, dunia nzima, tukue tunafuatilia Ndundi TV na vipindi vizuri. Mimi mwenyewe nikitulia usiku huwa naingia YouTube na tizama Ndundi TV. Ila kocha kipindi cha kwanza imeonekana mmekuwa mmezidia mkajikakamua kipindi cha la salama. Kipindi cha kwanza ilikuwa tatizo gani? Nadhani ilikuwa ni kutizama kwanza mpinzani wetu amekuja vipi. Sababu ilikuwa ni mechi inatia oga, akifunga goli tukigomboa mechi kisha moja moja tulikuwa tunatoka. Kumbe ilikuwa inabidi tucheze kwa kutulia. Je, katika mchuano wa finali ambao mtacheza na timu ya Askari Polisi Rukinzo mnaenda kujiandaa kivipi? Mimi nadhani tunaenda kujiandaa kama gisi tulikuwa tumejiandaa kwa huyu mchezo utafuta ushindi. Ugonjwa umepona? Ugonjwa haujapona vizuri, lakini tuko tunajaribu kuona kitu ndio unapoa. Nadhani hivi kidogo inaonekana kama ugonjwa tuko tunaugua kwa unaenda unapata nafuu. Nafikiri finali utakuwa umepona. Sijajua. Sijajua vizuri nitajitoa mwisho kwenye finali. Umeipatishia bao pekee moja ambayo umeweza kwa tuma nyewe uweze kucheza finali ya kombe la rais. Unajisikia vipi? Ah, mimi cha kwanza nashukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa sana sababu yeye ndo mweza wote. Na tena namshukuru na kocha kwa kwa nini zinakuwa tuambia tunijitahidi tukazitumia nafasi hapo. Najisikia raha sana. Uko na uhakika kwamba mtaweza kushinda timu ya Inter Stars leo? Kabisa, tulikuwa na 90% ya kushinda mechi ya leo juu kwa kisa tulikuwa na umoja, upendo kati yetu, yote ni tusaidie. Na maana siku zingine hakuna upendo. Siku zote zipakuwa kwa upendo, lakini matokeo ndio hivyo ya mpira unajua. Ndio hivyo tena. Unahisi ni kitu gani ambacho mmeweza kushinda timu ya Inter Stars? Inter Stars. Naona kwa kweli mechi kwa somba. Kwa kujituma ndio ni kwa pande zote ilikuwa ndio hivyo tena. Yaani ni bahati nitokea ila situpata ushindi kwa nguvu zetu na umoja. Kufunga timu ya Inter Stars leo ni message tosha kwa timu ya Rukinzo ambayo mtacheza nayo finali. Kwa kweli ni message kubwa sana. Tutegemea nini sasa finali? Finali tutegemea timu ya Msongati kupatisha nini kope hapa Gitega. Umeonekana mchezaji mzuri kwa upande wa kushoto. Tutegemee nini finali na mwaka ujao? Inshallah ni kuzidi kumwomba Mungu atupe afya. Neno la mwisho kama kuambia mashabiki wa timu ya Msongati. Washabiki wa timu ya Msongati na waombea wazidi kutushabikia kutupa courage kabisa. Asante.